Alafu Jeff. Ini nini hii? Kuna kama matope. Leo napika matope. Aziza hapa. Bado mimi eat black pepper. Black pepper ni gani? Osha watu black pepper. Black pepper ndio hii hapa. Iko na label, iko na label. Paprika ndio hii. Paprika. Kuna masala. Hizi ni masala gani? Just to angalia. Acha niseme pia mimi sijui. Chef, nini endelea hapa? Okay. Today, I'm trying to relieve the meat for a shallow fry. Kizungu naona uko nayo. Twende kazi. Got some mixed here. Then we first. Slowly. Chef, one day by what you saw, coffee. One cup test the feeling. This is ready for the frying. Yeah. And the appeal. Onesh. Anyone know the kitchen, eh? Man. Today we are the men in the kitchen. Obie, wanaume tuna... Not women. Wanaume tunaweza pika bado. There we go. Unaweza tumia teaspoon. And you make sure you've done it evenly. Zungu from the D. Gengoso. Napo kuna nyama zile kutakulika kutakalika. And make sure the pieces are not that big for the flying. Okay, in this mixture tuko na kitunguu ya green hapa. Kitunguu tunajua kwa Mkenya kitunguu ni kazi gani. Hiyo ni kila kitu. Black kitunguu, we call it boiling. Na ikwangi fiti. Then in the same mixture na garlic, tuongeze bado lava. Garlic is very sweet kwa fiti. Okay, and the capsicum, it's for the green color and bado taste. Tenu wape siri, capsicum is that, metanga nini. Mwambia? Chowambia, hapa kuna wanawake wajio ni nini. Pilipili ho. Ay, wanawake umesikia, ndio hiyo. Yeah.